Nina wikwati yo kana museisia wa mukanesa kethi waninde watonyelela mitamboni ya Mutongo TV ngwatanio ya mukamba kiokoni cha umundi kalibu ndeni wa kilungu cha muka tuambie kwa cha tuambina mauvo twaleka mathangoni na yutu unena nyewa imwe kwa imwe na umundi ni vataka nundu tuweka muno maundu ma siasa ateo no tunene ya maundu ma utongo inondo Mutongo ila tuenake kiokoni cha umundi ni mutaalamu wa maundu ma mawithiruluko na twenda tunene yulwa kusubia mawithiruluko na kumailia atumanye wevinda ya mbugani nicho twailete kwika nicho tutaileika maundu ni maingi ma mawithiruluko ngo munenga mwanya nikendo cithia na umanya masitwa make na aumite va nikendo cithia ne twane na nia na kuketha wina ekulyo yukonya mawithiruluko anything to do with environment mawithiruluko ni manene climate change maundu ma uvindu kuanzebe no ukakulia nundu pe mundu wisio ngulia yo niki mbua yenesa kuwa neza na tuomwe wa 11 mbua ni tuona yambia kuwa neza mwe wa 10 ba ama tuko 15 ni chao cha vokie na indi bazaidi ya ndino songe wa ikolyo tesu nondo ndi mutaalamu wa maundu manzeve kana maundu ma uvindu ku wanzeve twina umwe va studio nikadwese thane twane na nyana ni watu tethesia yulu wa kumanya maundu eli atatu yulu wa mawithiruluko kusemba Facebook ni Mutongo TV unenanya uwe imwe kwa imwe kana live Facebook na YouTube Mutongo TV Stock FM official nikadwese thia ni twatethania kwa vamwe tuyailia na kusubia mawithiruluko nitwe Erastus Kithuku Anzomo kalibu kilungule na indi ni kwati wa mukienesa karibu sana ndeno wa Mutongo TV kilunguni ke muthenyani wo mundi kiokoni cha umundi na indi savali waku ambe kuka Mutongo TV na indi mwanyani waku kethi ambaye ya mukamba alawo ndema cia icie na nikendo matabia wita wata na umitema ni useo we museo musia isia wakwa kwa sietwa nitawa John Kakui numete Makueni County Kaiti constituency Kilongo ward nungune utoiwita wa Mutongo na ninye mwenye kivila na mwambililia wa shirika ilajiita wa Kisaka Foundation Kenya. Kisaka Foundation Kenya ni shirika nandikithie kwa serikali ya Kenya kana registered na registered ya utethia ya utethia andu tusieta aid agencies ikutethia andu ila kwinza ikamama ambia maliu alama tena mbeu alama tena mbolea ikatethia andu ala tuita PWDs kana people living with disabilities ikamanenga sindu ile mekwenda ta hearing aids crutches cia muthemba tosu kubanda miti environment kana mawithiruluko ala ne moju twende muno kwika twende na kubanda miti twende na kusubia mawithiruluko karibu sana bwana John Kakui na ende noa kutavia na kuelezea kila menda majeka muno maunduni ma mawithiruluko na maundu ma hotelio kuni kundi non-profit titia ni kundi yenda aika kuna sindu ikaivo ni kundi tena sia kwa ngoya wendi kuna andu ma ngoya ulau na tuambie mu kwa imwe pakwa mawithiruluko ne bongo enda tuambie na itina nondo unonesi we Mutongo watu onena maundu ele atatu meyokoni Mutongo imuno wa bakwitu kamba mundu John tuambia nenda tuambie na mauvo macheva devastating news sithi we kuyanga kwa Elgeyo Marakwet na indi andu 3 na elema atu ne thayu ange maisiki yokola mai kuta losu notonya kwamba neti na wakuomboka kwande na muzezi no wase ngeniki nambe ya Elgeyo Marakwet nundu ona bakwitu kamba wase umete Kilungu ku Kilungu nipepinda kwena mauvo ma muthembo usima landslide kana ndi kuomboka kisaka kana naombete Kilungu yetu kisaka wene mundu John ni chao muno kisangia kuomboka kwandi tukakwata mauvota haya andu ingi makatiwa ni thayu wananga kwa malu ketha kwa wingi ni chao muno kisangia kuomboka kwandi kana landslide no so yune kulio seo muno landslides ni element ya environment kana kwa kube ndi itwawa nondo umomonyoko wa udongo ni kutwawa kwa ndi kutwawa ni kiwu na kiwu chuma na ambua
keka no lilikana na bwiti nanga withia maundu amwe mekwikika matukwa mainekeka Yes. itasi landslides isu tajukwa ngeleka nyoke wa iya lake ninafurikie yani ya overflow ene sindu sia muthemba tosu kubika kwanza ona wio ninonio ona TV ino muitangaza kana na kubaringo sijui Naivasha wapi maiya lakes maziwa ni maendeenda kufurika kubika kwanza ndo ingi makatwa wangi makathama ona hospitali na masukulu isu yonde ni element kana ni aspect ya wa mawedi ululuko na kwa be ningwenda nambe kwazia ni pole muno kwa ndo lama na kwati wenu mbanga isu na kwelogeo mara kweti andu maitu na bandu bangi ndio lilikana ni baba na tangazie kundu kweli yini twaiti andu bakupe 35 kwa andu alama iti andu mo kana mboni ni manenge pole indi yuko uni yetu yasiale ibinda jonde twikala twayasia andu masobe mawethi ululuko environmental conservation yani to conserve environment na ninzi yasiva sia ku conserve environment ukasisia yukundu kwingi kwiporomo kanundu wa land overuse yani kwa tumiwe ya muthanga ni watu kalusi watu kalusi wethi kwa ugo ombuo itendinge ukatwa wanaanza ni kiimani bandu ikiimani kuja lukwa poromo kamuthanga watiuswa ni mbua uliuka kwithia nyumba cia andu na matukwa mundu meke ko tuko kwangelekani uliuka una muthanga indi we mwingi sana utumbe la nyumba manyaka na saizi andu ni makomete na muthanga suk na kivuki mai kikekua andu na kekeyuke yo andu ugunde umana na kulea kusubia mawethi ululuko na kwa uli wetu kwa siale kila mundu wonde palawe asisi asobe mawethi ululuko eke ondu ubanda meti environmental conservation ni broad tikubanda meti kwegoka usobe ethi wali pando ukwata mabuti mabuti waumya nyumba kana waumya nini wene uichipando imani na ndukabebi nundu National Environment Management Authority measia mabuti ndukabebie nundu wabebia adoiki maimanya twasia ndukabebie niki twasia ndukabebie nundu ni apana na kwa kizuko kidogo na tizo kanini nitafanyia yani twasia you are bebia you are actually contaminating the same environment you are purporting to conserve nundu ukasisia ya kwa chela kwenda kwesiwa nesa onda kwinjeta kwiwiki wa muthemba yuma tukwa wiki usu uma na anasioki ila yuma kwa factory ni kana kubevya siendo kana mitokani matinga chau na wiki usu haze kwa kizungu tumita haze ni yetu makutaua nijo yananga ila tuita ozone layer ila nature kana ngai nundu nature no yongai wombie ndinu ombie na mupangilio wethia nzebe ila jiba hapa kubi na nthi and this like is about 100 miles ni fiki muno ikanda nikanokethia ni asia sunrise sure kubikia nthi yi muno na kwa ujusioki jiu yuka ikananga ozone kana ni janangite ozone layer esu ukethia ju onoka sisi muno mapinga seasons ni unpredictable yani tuonja kwa sisi bila yate nyandu menda mesi twebika banani gombu aje ambia kubika banani gombu ekathela onaenda mayai ya somu lakini ni maenda maina mechanism sio sia umanya ni binda je pambua ya ambia na ni binda jeba lakini matuko wa mabinda ni malikanga nilete umana which is which that is it ndio kitu kwa sia seasons sia trika unpredictable naona yuko wa baby kana yubundu ni kisazi keke kwa ni twanangite muno undu nature ya yombie dunia yeili natural configurement undu yombie dunia yeili ni anakitoke dia ozone layer isu ni deplete kwa kiwango kinene muno okay utanamba kwende ya basa John wacha kubebia na nalikana kumisiene muno ibinda ya thano itukotha ta muno kwa kwitu kwa kitui tukotha kwitha etha niketheka twendo tema nikena tuke tuseobie munda ki kitheka
twamino kitema twibibia na twabibia twasianiwo kwanza wa banda wesa hedhi aliwa kune mosio wetu kutema kitaka kiuna kupibia no thuku maundu acio ni mathugu nundu ju wate maketheka ni wananga ju ilo manya miti isu wate manga ni yesi ya mbua ndikakunenthi ina pinya muno yuze obya muonda yu no nanda wesovya munda waile ile ju besovika wethi ani imperative ni lazima ukilie bandu ukakilia tu lakini ndukabibie nundu nenda na weta ju wabibia uyananga alama withi ululuko ukona ta wose ubi ukona kana ukwifanya usovya nundu ju shuki ju yenda apa 7 na etwika shuki ni carbon dioxide yes na peke wango kila nature nenda na weta kana ngai wombie cha carbon dioxide ya ile kwenda je katika atmosphere kiwango kina na oxygen ni gases ni jambo themba mingi kwa carbon dioxide ya ingi pambe wa oxygen yu uka ukethia mawithi loko ni mathuka na mai distort ila pattern natural pattern ya seasons ya mbua ya shua ya vinda ina mayananga ni twanangite muno mawithi loko na ni twailile ni kusisia ukethia ni twasuvia na kusuvia nenda na weta nasia ni kubanda miti ni kukilia ethi wani mabuti ukwata kana mauma abandu uende winze jeima yiki hapo aidha matweke compost manua kana lakini ndokabevie kubebia nikuo kuthuku na ende wani matweka nimekwiswa ubebwa taenda nila tuita industrial waste kana industrial effluent waile kuenda ofisini ya NEMA ila jipa kube ukamakuli advice ungo dispose of mabutiasu kana that waste ukadi makaunenga advice na labda we dispose of baitha pe mundu wo ukethia ni wa dispose of kwansia ila mateananga mawethi ululuko okay John wase lembe itu wakamba ni amukati wa malembe talama kwa tambua nini na hithi kundu kongo iza hithi ane kuwamo no kuwa throughout environment kusobya mawethi loko na kwananga mawethi loko no withi wakusangite kwanza makanengi yolondo ilembe itu wakamba kwa tambua no sio ningwendo weto ningwo kabisa kwananga mawethi loko niko kusangite niko kuchangite kwa wingi pio undu maundu maile matukwa nundu ukasisa na gwitina tatwa itu nene obo wokamba witu ilane Machakos Makueni na Kitui ni kwa uyanesa ni kwa uyanesa ukethia ne pinda ya mbua le uniweke ka na chao ni kwetha kwikusio lakini matukwa ni kwa ekie kuwa wethi twikala twayasia anduma and then takibwezi kambu okay niti kwa sakana menanza dinasyu lakini nitu kala hapo yewu epindo ina okay there nodo yundi na statistics isu menanza za humanity na munyao yani munyao wa kweka kuwa na kwa uto large extent the what factor ngi i contribute yako ni nipyu ile contribute yako wingi muno kabisa ni environmental degradation yani kwananga mawethi ululuko na ni moto ile ni kusisia withi nitwa sovia pamwenda kutema mitau etha munda waku bandu kiimani tema mitau ngali yeulu mitau withi kiwo kolika mitau withi kiwo twa nundu jumuthanga watwawa muthango la wintha wi maana muwi ba yeulu na ju watwawa le kiwo poka pakatia la muthangongi ile jito alluvia kana alluvial soil ni fertile ni itumalu usoba kana umea kana uyananesa indi yu alluvia isu ya twawa yuka ugethia patia la muthangongi utenda rutuba yani utenda fertility utenda unu wote na kwa kwanza yoyote ile kila mundu yote palawi ndayuta ndola maitume kwa mashinani yue kama ikataoni ni waile ni kupanda miti obu kwaku obu na style ya kupanda miti ti kupanda tu peke yake ni kupanda na kusubia muti unyekana ukasiakana no ikaiya baya no yekana nako kaitobo kana onoka kayoluba kubinako yani muti
muti wenda wapanda ukanenge liwa muti ni muthanga na kiugo kwasi ni kiugo uwe ngoingi ndicho kitu ni kuona ona miti mingi kundu ni banda lakini ile survive ya ni menini juta hivi Kisaka Foundation Kenya policy yetu ni kubanda na kusobia. We say planting and nurturing. We plant and nurture until we make sure that each and every tree that we plant survives. Na nitobandite miti mingi yuta we notalo wa miti tata mubanda nitobandite miti mingi yitwasita Machakos County nendo tuambie Kisaka Foundation Kenya ti shirika ya tene muno twina kindu ta twende yubika myaka 3 lakini timbi kuta myaka ile na nita te kumi ukindu cha muthemba kumba ya registriwa mtu register Kisaka Foundation Kenya 2022 December kuuka ukatala wivia nita kindu ta myaka ile na nita kumi kindu cha muthemba toso na nitokie twa identify at the river at the river town onipitite ndu mwite ilobi nikala ilobi nibitite na musi ngona at the river ni ingalata na yu na elapo indi kwa minos ko register Kisaka no kana to ka identify at the river tapo starting point you see kila kindu jonde ki starting point atuambiwa panda miti kuma school to approach ma head teacher ma school mama school taju at the river to pandite practically kila school na kile kanisa KMC primary school Kanani secondary school, Kanani primary school, at the river primary school, police at the river police tukabanda. KMC kwa nyama tukabanda kila bandu Mavoko boys secondary school tukabanda mitina nasia mpango witu ni kubanda tusobete tubanda to make sure kana nitwanyivia iye Kisaka ene mukanyivia metezo tukanyivia tukamake sure na twaweti kana to identify maskulu nondo maskulu mayingi mewiyo kana ni mayiye na tena mekewo nikanoke vya kila ulali wa mutini kwatikana nondo twambie wa mutini kiwo muno twambie January 2023 na uzi vinda yuenda aje ya mbua na twambie ya KMC primary school twabanda yuyu mundu lawo eto nziese na wisi KMC primary school uendi ka gate nikitheka kithei na tuyambia twethike yemsinga ya indei ya kindu ndikuelewa ni kana iseso eno yenyu no athiriva moto ise kwa kai kana mwena mubango wiba wa kulika county cionthe cio kamba si 3 kana no athiriva yeyoka matago tia the river ona tima zako yidu ndela na sia kana kilondo kila kindu jonde ki starting point tuambie pau tuapanda kila institution yonde kwendo bikakuya mulolongo primary Baraka AIC twaenda SDA mulolongo kuonde tuapanda tuoko bikakukwita wa Katelembo ABC Church tutubandite mitipa mingi muno ABC Church bebela meta prayer center baya minganisio we bado take vime ene bau na kwa tubandite kundu kwingi na juu matukwa vitu kitao kuni wasimu oni twendo banda na kuoke bauni tukita kuni wasimu no wandu tikwangeleka nyuma katono ukaibo bande mete ko ukito bando meti ko ngamweta ngamwe okiko ukitoke tu tubande mete utu ya market the lower eastern region county itano ando ingi mesi lower eastern region no ila county ya kamba si 3 lakini ndio incorporate it Machakos Makueni Kitui Nairobi and Kajiado nitubandite kwendo fika na ku Kajiado school jita wa Olongoswani lower Kajiado tukaenda banda naku na kundu kongi kwingi kwa matukwa tukita hako ni wasimu tukewa ukayo na ando makatu ya tunega ukaina mwetu ete miti ningwenda no sebusoji kushukuru ando lama tudenga emiti ndo ifike Kisaka Foundation Kenya tu funded lakini pia ando lakwa incorporate matunenga emiti KFS Machakos branch Kenya Forest Service Tarda NEMA Water Resources Authority EPZA that is Export Processing Zones Authority asiwangeni tu makwatanisie pamwe na carefree you currently tuende na kupanda bamboo kana meangi bamboo trees along river Athi we kaneza weta lwa meangi pata wa meangi nimo okay
miangi kana bamboo scientifically mimi yayo yathika pandu kiwuni isaki ya kiko yatwita toxin ikasak bona babuni mbutu kamba ikanywa na process na itunga oxygen kana itunga oxygenated water. Okay. Therefore the idea here is to detoxify the water from industrial effluent, from industrial waste. Ukasisi at the river Twahasia is one of the most polluted water masses in the country. It's so polluted you get there kiwo ona kili na imono kikomono kiko jinge mono nukitumini undu pe makambuni mayingi mathokumi apu utewa at the river na amwe diasia nionde meta industrial waste yo useni wa the river na kuyano nondu twisi at the river ni katika the key feeders mathwake dam ila yende na kwakwa ukambani but when we Kisaka Foundation in Kenya to set upon ourselves to make sure kana ni twasubiamba ya mukamba nondo kiwukiwu chando dikathwake dam kiliondo kilieju ni makosa nondo agule toxin is dangerous no is a health hazard no kwa utwende na kupanda bamboo trees tuambie na tuia market a 15 kilometer stretch from the boundary of Kajiado County na Machakos County na tukapanda mbinge ningwenda nishukuru KEFRI Kenya Forest Research Institute alandemo mabuye yaka na makuza bamboo nondo bamboo alamakuza and alambe private nurseries matesa ambeza mbinge muno muti umwe okauka mino ukwata shilingi 500 naona lakini KEFRI ni matunenga ila tuametia makatunenganga au makatunena maitu yani na ila ikitujunya mbesa ngusune kwitu muno kwanda kwa bakumya jipike KEFRI matunenganga ni matunenganga ayo ebinda asante sana kwa lakini ju mbinge tu masia mbesa ngusune no wanene osiwathi na ni wongo kule yo serikali nokona tayikite kila chailete are they doing enough kwigithia kana osi wa athi ne wathe no ndu inyune mukwasia nemo banda babu meangini kana isi ne yatethesia kumia kila kiko na ikitonga ingita oxygen baki wona na serikali ne yikite undu bailete kwana no sio muno oyo metukimenya omenini methelu mimi naonie issue fulani ende katika Senate na manetite CEO wa Tarda ila tutukumite nake muno mimi mwisi na naona ni kamati fulani ya Senate maimukulia undu kana mipango ya Tarda ni nyao kuhusu Athi River nundu Athi River agwele Senator Maanzo nuna neni muno kindu kiu tau mutongo iwo kamba amakulia ni chao kana mwina mipango mnyao ya usoja kiwicha Athi na nenda ni interested muno nundu wani nai na nenda ni interested muno na mana nengi wengelekano ya Tana me watanariko Tanariva kwi mipango fulani muendese Tarda yuni nomya kwi nono Tarda nengeza Tana na Athi Rivers Tarda imini ya Tana and Athi Rivers Development Authority mpungu na mipango mnyao ya usoja ukiwa usiwa Athi na amasungia nasungi yonesasia mena mipango ya usobya usi na kwika lakini ila ikitu ubanda miti tuibanda aje yo katoka tokethia kundu kungi kunitwa twita dredging ku dredge kubukwa na tuebukwa na tumasia mbesa gusune kwitu tukaandika imwana yutwe paya Athi River to the bandu beta wa Meat Training Institute twepa uyu kuma ko yulu twebande teminge mononondu ikapacity to nini KEFRI makatunengange ninkwenda nose episode kuthank atongo ya mwimo kamba na nisile ndo na ijo mawe taipasietwa matethesi kana matethesi tamheshimiwa Rose Museo wa ulalo women rep wa Makueni mheshimiwa Rose Museo na mukoni yesimu tutesene na namutapia namu yatuende na upanda bamboo trees along the river tukapanda matuko meanona na funny enough mheshimiwa Rose Museo andu meambesa sia udhoa KEFRI nutu tudhoa KEFRI ni mugoga tithika nutu tukadhoa kwa na tuimanda transport mheshimiwa Museo uni Museo
andu mechao andu me na twaboa latu ino panda ni watu thoici kwa ila tu neno boa utongoi wa ilile ukethia mundu in touch na andu make na ndu tonya kuni wasimuni mundu na mutesene na utabia undu uende na kweka no imwe you are doing a very good job na yo kwata mbao na yo ngamia ulongeni na kuni yesimu wa matuko mathelu nake naona nake sawa nake na muelesia ni mheshimiwa wa Terry Mbaika mundu wekanesa na wele ndiko wetu tisa sawa ambaye ni isilia no kwenda kivila cha kilungu ene kindu cha muthemba tosu ni namo kuni yesimu na namuelesia na amwe atuende na kupanda ambia you are doing a very good job na ningo kwata kwoko ni vangu kani okole yeserikali nayo na tongoi mamukwati mamutethesi ata inyuta Kisaka Foundation nondo ene kundi nani profit mutase wazia mbesa na zaingine wazia nimu mazia mbesa ngusuni na serikali mutethesi ata tuambia serikali nene kuzela mivyata nema tisa ingi tumazia mbesa kilevinda tukabawa miti tukeka nani tukaandika imwana yu serikali yu ate kupitila kwa public institution isuna weta KFS tio serikali nema tio serikali nema yutupo maana mo yuasuwa ndeni Machakos County Government WRA Water Resources Authority yuasuwa ndeni ozi TARDA no serikali lakini yu national government so far through the Ministry of Environment na pamoja na Machakos County Government nitupo maana mo ta director wa environment Machakos Jacqueline Mulavu nitupo maana mo minister Mheshimiwa Catherine Mutami na Medho na one tupo maana mo they are doing a very good job. Thank you very much for that. Na yu serikali yenyewe national government well so far kana si mayote mambo tunenge na serikali ni ile ni kwenda jenda kinandu nundu katika environmental conservation onapeo job creation yani yu mashirika alama aende na kupanda miti na environmental conservation na kusoja mawithi uluko maka fandiwa nesa nundu ila tukwasia kana tuenda imwana situ kana andumamu ikamaitu maandikwe isu ni sector imwe itaile ndikotiwa nundu tukafandiwa isu kwangeleka ni Kisaka Foundation Kenya nitutonya kuandika imwana yu katika mubango osu wa kupanda bamboo trees along river earth yukuma pautu ambiye kwendo bikatho wake na tuepita tuthete paupe penzi ya usobia jobs nona bubango la tupanda na uo miti wa lonjiwe ni mheshimiwa deputy governor wa Masako ulane his excellency Francis Mwangangi February 13 mwaka wa 2024 niwetu amwiti ya River Primary School tamweni witu naoka na atulonji yantu duita Kisaka Foundation Green Kenya Movement naona na atunenga blessings yake na sia governor na atuya panda imiti Masako na ukambani na Kenya kwa jumla na hii serikali ya Masako nito msupport obutu ende yangie o governor mwenyewe Her Excellency Wabinya Ndeti no atambuye mpangosu twende na unapanda miti Machakos County na atunenge certificate of recognition for our efforts in environmental conservation ilani nayo no atunenge serikali account ya Masako ne tambo ete ya wenye serikali ya Masako ne tambo ete ya witu ateo suffice it to say ndia ambao tunenga any assistance ni tuende na kweka mubango wa kwenda ukomana na governor mwenyewe ndu ndio tupanda jitu tuende na ubanda Masako kila bandu ninguzukukete muno Masako county na ni sawa ndisika na kipindi nikiri na ile ni kwasia governor wa Wabinya Ndeti muthokomete nizile baini ala utikiko ndu kala mundu wikite desa ulatutewe la wikite nai ndu nizungukete Masako tusungukete Masako muno tubanda miti na inaku Masako nitusungukite katika hii 40 wards twende tepa kupi 30 km unaona na tangu mutangoi kila bandu bonze na bika nonginyanga totia ngamanya nandu ningu ya mayasi kana Wabinya Ndeti muthokomete unaona kwa nitukwenda tukwatane nake ithi Kisaka Foundation Kenya withie nitwathuku maime nundu muyika maundu ombongo ni maile ni kukwatana nela Wabinya governor Wabinya Ndeti wera sia kivila na hiyo nitu amwete sia kivila ni ya the river aisi wengwene aketha accessible na when accessible ni sawa lakini
for the last 1.5 years, sorry to say, nituthire tuendo kwika appointment nake, lakini together it is successful. Labda ndape mundu wakie kaukuta katikati wa itu nake kaukuta kauka aomboe nikenda gavana wa Binya Ndeti oneke na tumone nikenda tuthukume tunake. Thank you. Aya nikenda tuthi sisi mautomani moseze no kito sisi amama mautomani maku gwetha wina kulio kana woni yolo akosobya mawithi loloko na ukakuli akwesela ile 3 yimwe 5 ile 3 yimwe 5 na namba yitu yotumani mukuve batendevi watu mandeto kana watuma utumani bau ambia na ndeto Mutongo TV nikenda none utumani wa ametuke ile 3 yimwe 5 na inde mitandao ni ya mikomo kanile Facebook yevo Mutongo TV tu live yemwe kwa yemwe na YouTube ni Mutongo TV Stock FM official na inde maundu methwa sawa disio keja kwako mundu John President Ruto ni umwe kati wa presidents alama no moneki kana alama onekete memo Stalin wambe yoloa maundu meo kwa environment na kusovia mawithi loko ni wokie ambisia murad na wakubanda mete billion 15 tuweka 2032 no kuona kiu takitonya kwetha kitakikweania tuweka 2032 cha kubanda mete billion 15 ni asante ile goli ya seo mono nunu ni potwe katika space yesu ila president kiwe lakini juki lake kuendeka ni serikali that national government pamoja na county governments in the national government muno it take the lead na ijetha na mupango wa muthemba takinandu cha muthemba cha utethia mashirika ala maende na kusuvia mawithi ululuko yani withie ini twakwata nundu kila kaundu konthe ni mbesa kuma miti mobilization kuma kupanda kumia na nini ugathia kila kaundu konthe ni mbesa ni tukwenda water pump twa latu upanda bamboo along the river Athi ugathia andu yingi maende na ubanda na pe mundu umi wikiti ka water pump usini ndini waende na ungivya yo weka ndu kangitha cia haraka ngana kindu cha muthemba tosu na in particular njumia mwito kwa atongoi ala on the in the Mokamba in particular moke on board mubango mutalatala wa upanda mitina wa upanda bamboo along the river Athi nigenda wango ndugu matuko wako yiwa within twazuthia mbai na akamba atongo ituye kana nakau kindu kimwe ndaleo wetaba ni kindu kila kitu ngale tina ithia akamba nakau mundu aete issue mundu eambia kokitwa jibandu pa kushughulikia issue ila mundu su waete ukasisia edape opandu pe makosa nundu kwa mundu mulunga no kwa mundu wese kelondo gonde ukalunga issue uyambia kusisia wo mundu su waete nu ailiata eka hata na juti likapa upa atuitepa ailiata mundu nde maana kwa ile ni kuwekana na mundu usu onaende ndia onaenda ailiata lakini tukwate issue usise we issue ino ninzo engati inzo yelunga pano kwenda ile lolungwa ailo mukunio simu kanowe muende kana ulunge okindu cha muthemba tosu na ndi weta nabweti nanga perinda nona group fulani zeta Wakamba Council of Elders caucus fulani ja elders kana atumia makamba na ni yakuna ya museo muno na mundu ya wajo kana ya wa councils of elders sio ndeko la si mundu mbaila ingi sio ndesi councils of elders kuyu council of elders Luo council of elders Kalenjini council of elders akamba ni ile ni kwinda na ilandi na manyengo kaku nini na research kidogo
nimanyikana kamba ko council of elders no exist ya kana no yende ya na neguo ja wetangwa kwa ntongo wita wawili ndikwasa kana tipo lakini everyone boy ya ile ndiko revitaliziwa eka reinvigoratiwa yani keke wa nguvu zaidi kwa bina nikenonge ya provide internal dispute resolution mechanism sia Movember nilekona mundu mwe ayojiwa ba Mutongo TV akazi aumbire ngaleko sia cost mukamba na nonga makibila ku lakini niba emeli nondo mwenda maungeni akamba inge yuju usunyo ile ni kwenda we are Kamba Council of Elders iso nyingine nino na ku Mandera Banisa County yango inge munoma na ungeme na metwa ni Council of Elders yaku na mewa ndusi mungu akitoa ukolwe makolwa melalangi na mabulwa bokotia lomwe nona Council of Elders nebindajela president Moi wa president ninaona Kalenjin ndo umete katika community yesu majitana yani Kalenjin Council of Elders Moi ailie bau ordinary member visa hizo ni president wa Kenya lakini saizi ni member kwa lamu ya kuya by chairman by mwandiki by trainer kile jambo member tozu na Moi endani weso contribute kana ailena ordinary member akamba twende na kwenda kosa kivila cha cho sumbe na weto uchoza nitwa ile ndikwenda twina Kamba Council of Elders nundu kuju Moi wenda aombanite na andu asu maybe niko watapea yakewa twina andu atatu rotiji la ngadi busienei tokwenda maliche bandu na kumemanya izumemanya ndo kwanza amba kwa na Kalenjin amba kutagwa na lugha yo ndo kuona na mduma nungu angu asuma amina kwa ali kwa beadi kwa katika senior positions na mama hizo kama andike youth naona hii idea ni kulia together na Kamba Council of Elders Kamba Elders Caucus ya Movember everyone poji paji akamba tunamba miongoli na ile ila sitawamba isi akamba the chairman mundu ne understand by ngani mundu muka no chairman may constitute into a caucus tuambie na tuweka na nakao tuambie kwa siati andwai manuwe no maunete ba maili no yani as a starting point mundu ebindajela yungu asiaka nani no Kamba Council of Elders no ni pandu mbo nebindajela meyani dasia Kalonzo na Angilo na nona mainena na mundu na walena anti kana spokesman kana ni wa chairman tumete ndo nake no ene ai director wa bank ibina jindi mwatazito kana kanda ni na ambia yake ndio jambo Movember tozo na masia never again will two Kambas fight against one another na etina wa pauke ndo watachuma kemwe naonie nguru wenge janu maikulia mo ango asu masako wetu no nizo kuni kumapoa ndaju kumapoa ndia ndo mewa ingi enandi kwasikana ndi exist ya kwa unya mweto tani Mutongo iwo Kamba tani Mutongo nimetisha kibila cha MP 2013 Kaiti constituency ulabo Kaiti uzize ni wese neti akibila cha MP na ndo kikelebeni lakini kula si ale hapo yana kekani si ajue ndani MP that means ni Mutongo Mutongo iti tiko nyubwa unajua Mutongo iwo ubanda miti ndio ni environmentalist Mutongo wa kusovya mawidhi ululuko na ningu sovya mawidhi ululuko mo Kambani na ma Kenya Kamba Council of Elders yetaje ko isuni nzie moja kwikali tuna yuzi mbingi nzomu na itewe yani Kamba Council of Elders yesu pay potential ya Kamba ite exploited kana ite harnessed iketa akamba la anende kuonde companies government private entrepreneurs etc ikameta makoka make kalabandi baka ikameyale Kamba Council of Elders yetite kupika professionals twina andu maitu ainge mamo ikamatewe yani na nojo kitungu kona mayanda mana kuona saingwe bya kweta tongeli twa Movember nundu asongo matu ya an idle brain is the devil's workshop na yuzi tundu kwenda mali ilike bando nikenda itejo na yo nation building yake ndi na kwa uwe tumukulia tikukolwa ti request nundu palawi
ni pato nda kwenda saa inge bajenda kama mundu mwiheli watano 10 mtu andikie hivi saa hizo ni kamba council of elders itite aneme ombe makamba professionals or professionals government officials company executives or private entrepreneurs you know kila mundu on that with the kaweso kama themba na ila nasoma salesmanship neyiwe kana kitungi kimwe kituma andu matavoa a particular commodity kana service nikolea kutabula nikolea kuwa madhoe nona oba mundu okilya kwa kazi ningwandika 3 ningwandika 5 ningwandike 10 nenge yili ningwa ukenu jamu them na ti lazima andike bukwaku and then we manage out na managers ona lockdown na ti medemea kamba nona na kwanza yate yesuno tuimandia kana tu yade suni lango meta untapped potential of your company unexploited and harnessed yaile niku harness you for the benefit of the Kamba community Naona ika harness you na tunena weta starting point yetu in the twina caucus tume mandate yetu nikapea naenda ti registered kana no registered tupendo mandate yayo objectives with ni kuiwanithia akamba na kumandhia akamba sindo kuigwa nithia mbe dela na beta alternative dispute resolution mechanism andola odana siasani ona katika mabiashara ni ona misindo si ando makita akwetwa na maitagwa na mayetekela kwa potential isuji poja tukaandika mundu ende watu na imwana na yetu okindota 1 million tano tu wale ndio napenda mimi nyingi ukamina kuandika 5 asuni na umebiti 1 million no angi tukaandika angi 10 angi 10 twemi na mwaka omuke ya makili meano na mayuzi yitu ni maana akwati mawea yani tutumite okamba no tutumite that potential no it is there in your company and it should be harnessed for the benefit of the community. Thank you. Enda tumine na mazame to matonye mwongo muno naende muzeze ne muvya kwitho no tambanya na itu nenda kuminukilelia na posisi ya mama utumani menyu kwangala kanyangala kwa Facebook wetu mambo wetu John Nyaga mtumishi yasia unene musio naende endeni Joseph Jomo good morning ngalekosia Tuda ngalekosia Mombasa mtangazaji Trillionaire aya owe ko senga aya mutumia o ni mona adriba sio mundu wona adriba to mtangazaji Trillionaire David Kisule yake endeni ngalekosia ko yako ndugeto akakomote ketui eto akisilo katotikuma kakomote ngalekosia ketui this is ile iteto kende muitano we mundu kumbia Erastus Mosea usu ni wako kwitu Kilungu kwani Kilungu nimete Kilungu na makuna ya museo wa kubanda miti tusobya mawithi loko good morning Mutongo TV mawithi loko ne maseo ni kendo cha bata muno na kila mundu ibinda inombwa yukite tubande miti panda muti kuyanana na miaka yaku okay so azera we miaka 300 panda miti 300 miaka ya 50 panda miti 500 wa muthia yasea good morning Erastus kisaka keucha miangi nikiseo nondo nikiutethesia kuthesia usiusu wekiko wa athi ndanawe tesitwa yake asuni amwe maenende alama tusaisie na nondo masame tu imatonye mongo ni kwate kana kubigia buno twabika bando no twatethanya kwanzie makanengi yutu ngonenge mwanyo kanena nditusia kusia muthia kwa mwene ndi ulo kusiaisie ti akamba o kama kusiazia ende titase 90% ni akamba alama tusiaisie kuyo andu angi mate akamba maseje Mutongo TV unene na monde tusia kusia muthia kwanda tikemo na nusu nikenda tumini nusio ndimino kilia ni asia ni mwito kwa akamba maundu eli umwe nituende na kusubia mawethio luluko na mundu la yeyote undu wisi utonya kuka akatutethesia au tuende na kubanda miangi kana bamboo trees along river ayuka okay a contribute au ni contribution yake not necessarily money maybe ukatu ya o bamboo o ya noji mika no miongweli o kindu cha muthemba tosu no yuka ithini tu nitutiete space yesu ya mundu yoyote biti Mutongo ikano mwana inji okay okano mundu tonya inde ututethio kwanzia fulani mundu yutu ina capacity tu ina uwezo mwingi undolongi ngwenda kunya mwito ni wa isuna weta
ya caucus ya Kamba kana Kamba Council of Elders izingatiwe muno twithiwe nayo tuelekele baja tukwenda Usumbi nudu tukwenda tukwate Usumbi wa Nthemu through Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka tukwate na nikaenda withie tuyuko kwata twina andu matonya kwa nesh makutethesia serikali maka harness that potential tukaendelea na utethia andu baitu mamuika na kuigwanithia Kamba na kukwatania Akamba. Kwa hiyo Kamba tuendee na ukwatana na tuwekana na kau undu mundu aete tukwate undu tuwekane na umundu kwa mundu mulungalu na akuo okwenda umucorrect ndwe mulungalu kwa hiyo tuwekane na mundu na tuwepata issue na tuwemiendezia ne itethia na ni asante. Thank you so much John Kakui nondu akuka muthenyani omunthe twakwata manyonge tukaendea nonena ne maundu macio wetha witwelesya yulwa kusopya mawithu loko endeye na kubanda miti na kutethesia nondu watu ni mutethia cia andu ala matetona isione cia andwani timu bya muno Bwithena muthenya wa kwaila na inde na kumuciaisia mwanya nondu wakwitha watamanya na itu kumetatu ambia nginya bautu abika muthia twithia ni mwendone wa saa muonza nthini wa bilingi wa mauvo indi tina wandatiko nini twitha twithi imwe kwa imwe kwa White House cha thini cha kumina masomo kana kumina mavundisio kwa amuika ungua walanyo wa Machakos Youth Service na ndio sema mubango wa amuika halamethiro maikwata mavundisio ungua mubango su utongweni wa serikali ya kaunti ya Masako utongweni wake Mwandu wa Vinya Ndeti na indi isu akana chathekiu nikikuka kiseveni tina wandateka itembingi na indi likana mweni munene wa ndai ya niko nyama ya na tutabikana aini ala nene manda yani alama o graduate amoika na indi mweni ula munene onge wa ndai obikite mune Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mutongo wa chama cha Wiper Patriotic Front no kwithwa aitethesia thini wa chathekiu na indi tutekolwa niwe governor wa Vinya ula ni umwe kana ni wotongo esi ichali na india akavocha atongo yangi Evo Kalonzo ndombaone ni matongo yasu na kila kitu kiende netukuonia va Mutongo TV ngwatania mukamba kwa oitwa nesa netwa Rasas kithuku anzomo inu ni Mutongo